Vijana siarairi wakosea wapi? Ukisikia jina yako kujie karatasi. Henry Karajanga. Wewe hata babako ni pasta na hakuna kitu unaradanicha. 00 out of 50. Kujie karatasi yako labi. Timothy Njuguna. Ulikuwa hata mmoja wa the 12 disciples wa Yesu. Pengine hata ulikuwa prefect. Na mpaka swali mlikuwa wangapi katika hiyo bogi. Hauwezi jibu. Hebu shika na uniondolee hii miguu refu hapa. Nehemia kuomboka the prophet. Wewe hata si ungeprofesa umepata 03. Nikikuja kutania hivyo ya karatasi kwa umepotea darasa. Hauwezi cheza kama wewe na unacheka hata una adabu. Huyu hata anafaa pigiwe makofi. 05 shut up. 05 out of 50. Judas Waititu. Wewe uliniletea karatasi pamoja na Mwakenya. Mpaka kukope ni shida. Na nikimalizia homework ya holiday. Mwede mwadike short notes za the whole Bible kuwazia jane simu nata mpaka Leviticus. Na mfanyu assessment na pastor wenu wa kanisa. Takataka. Taka.